Tumekutana Rabuan. Kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi ni kuombe usubscribe. Unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, tukiendelea kuwepo hapa Rabuan. Leo tunataka tuongelee uanzishaji wa biashara ya Chaki. Nilikuwa nikipigiwa simu nyingi sana, na asilimia kubwa ya simu zilikuwa zikiuliza, bwana nahitaji labda nianzishe biashara ya Chaki, nafanyeje ili kuanzisha, nifanyeje, changamoto zake na nini. Kwa hiyo leo nitaongelea kiundani zaidi, japo itakuwa ni kiufupi lakini itakuwa ni kiundani zaidi. Hii ni Rabuan. Tunazalisha Chaki pia na sisi. Chaki zetu zinaitwa HSA. Brandi mpya mjini lakini haiwezi kukuangusha. Ni brandi safi kabisa kutoka kwetu Rabuan. Kwa hiyo kama unahitaji kusambaziwa Chaki, aidha una taasisi yako, yani inamaanisha labda una shule, labda una kitu fulani, au kama wewe ni msambazaji wa Chaki kwenye mashule, basi wasiliana nasi. Namba zinapita hapo kwenye screen yako. Tupigie simu ya moja kwa moja, tutakusaidia na tutakuambia namna ya kutupata ili tukusambazie Chaki. Kitu cha kwanza tutakachoanza nacho leo ni mtaji. Kama kawaida, kila biashara unapoanza lazima iwe na mtaji. Kwa hiyo pia kwenye Chaki, uanzilishaji wa Chaki pia unahitaji mtaji. Na mtaji gani unahitajika hapa kwenye Chaki? Kwenye Chaki unahitajika mtaji wa kuanzia milioni 2, milioni 2.5 hadi milioni 3 kwa mtu ambaye anaanza. Hii itakusaidia kupata mashine, hii itakusaidia kupata vifungashio, na pia itakusaidia kupata malighafi za kuanzishia hii shughuli. Kwa hiyo lazima uwe na mtaji wa kiasi hicho, milioni 2, milioni 2.5 au milioni 3. Inaweza ikazidi zaidi hapo kutegemeana na vifaa, nikimaanisha mashine, utaanza na mashine ya namna gani. Kitu cha pili, vitendea kazi na malighafi. Kwenye uzalishaji wa Chaki kunahitajika vitendea kazi, lakini sio vingi sana. Kitendea kazi cha kwanza ambacho ni muhimu zaidi ni mashine. Lazima uwe na mashine. Vitendea kazi vya pili ni kupata tray. Hizi tray ni vifaa vile vya kunyanyulia Chaki na kuanikia, au kupata sehemu zile za kuanikia. Ndio hizi tray unahitaji uwe nazo, au utafute eneo ambalo utapata kuwa unaanikia Chaki zako. Pia ni muhimu, lazima upate kitu hicho. Hivyo ni vitendea kazi muhimu ambavyo vinahitajika. Labda kuna vitu vingine vichache ndoo nini, hivi ni vitu vya ziada. Tukiwa hapo kwenye vitendea kazi na malighafi, tuongelee malighafi. Malighafi ziko nyingi sana za utengenezaji wa Chaki, na nishukuru Mungu kwamba malighafi zinapatikana Tanzania nzima, na hata kama sio Tanzania nzima, unaweza ukaagiza kutoka Dar es Salaam, zinapatikana na zikakufikia mkoa uliopo. Hapa kwenye malighafi niseme kwamba zipo aina tofauti. Mara nyingi Chaki inatengenezwa na POP. Kuna mtu aliwahi kunipigia simu anauliza, bwana mimi natengeneza Chaki na chokaa. Chokaa haitengenezi Chaki. Ni kuweke wazi kwanza leo hii kwamba chokaa haitengenezi Chaki. Kinachotengeneza Chaki ni POP. Je, POP gani ambayo inafaa kwenye utengenezaji wa Chaki? Maana kuna aina 100, zaidi ya 100 ya POP. Sasa POP gani inafaa kwa kutengenezea Chaki? Tutakuja kulizungumzia siku nyingine. Tuendelee mbele. Kitu cha tatu, tuongelee masoko. Kawaida ya bidhaa au kawaida ya mtu kuzalisha kitu, anategemea kwamba azalishe ili auze. So Chaki hazijaanza kutengenezwa leo. Chaki zilianzia kutengenezwa hapo awali. Watu walikuwa wakitoa labda kutoa nje ya nchi kuleta nchini. Wanatoa labda kwenye viwanda vya Kichina kuleta nchini. Sasa hivi zinazalishwa hapa nchini, na yani zilizalishwa enzi hizo na zinaendelea kuzalishwa. Kwa hiyo hii sio biashara ngeni sana. Sasa utafanyeje kukabiliana na soko la Chaki? Soko kubwa la Chaki ni mashuleni. Ili ndiyo soko kubwa la Chaki, mashuleni. Kuna masoko ya ziada, mfano labda kwa mafundi cherehani, kwa watumiaji wa Chaki tofauti, lakini asilimia kubwa ni mashuleni. Mteja mpya kwako ni mteja wa zamani kwa mwingine. Kwa hiyo utafanyeje kuhendo ili soko? Soko lipo, watu wanahudumiwa, lakini inahitajika wewe uje na utofauti kwenye soko lako, kwenye bidhaa yako, yani uje na utofauti. Utauzaje? Utamfikiaje mtu? Labda Uswahili usiwepo kwenye masoko. Mtu akikwambia niletee mzigo, mwambie bwana mzigo nimeishiwa au mzigo upo, unampelekea mzigo wako. Hicho kitu ni cha kuzingatia kwenye masoko. Soko lipo, lakini linahitaji ubunifu na kujiongeza namna gani utawafikia wateja wako. 4, tuongelee nani anaweza kufanya hii biashara. Hii biashara inafanywa na mtu yeyote, awe kijana, awe wa makamu au awe mzee. Hapa namaanisha awe na umri wa miaka 18 hadi 100 anaweza kufanya biashara hii. Awe wa kike
awe wa kiume anaweza kufanya biashara hii. Awe mtu binafsi, iwe taasisi au kikundi cha watu kadhaa inaweza kufanya biashara hii. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kufanya biashara hii. Haina mipaka. Tuongelee changamoto. Changamoto kama kawaida kwenye kila biashara, changamoto haiwezi kukosekana. Hata pia kwenye uzalishaji wa chaki changamoto zipo. Lakini changamoto kubwa kwenye chaki zipo kadhaa tu. Mfano, changamoto ya kwanza ni masoko. Masoko yana changamoto yake. Kwa sababu gani? Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hizi chaki sio kwamba ni biashara mpya, hapana, ni biashara ambayo ipo. Sasa utafanyeje kuja kuwapiku wale ambao walikutangulia, washindani wako? Utafanyeje? Changamoto inakuwa hapo. Utawafikiaje wateja? Utapata wateja wapi? Hii ndio changamoto ya nini ya chaki. Na mimi siwezi kukuambia kwamba chaki soko liko hivi, hapana. Kila mkoa, kila wilaya au kila kata inakuwa na shule. Kwa hiyo ni wewe, swala la wewe kufika pale shuleni au kuongea na afisa elimu wa sehemu ulioko, unamwambia kiundani mimi nafanya nini na ninafanya nini, ili kwamba akikupa kibali unawasambazia watu au unawasambazia shule ambazo zipo karibu yako. Haya ndiyo masoko yenyewe. Kwa hiyo ukigeni kuongea na wale watu, yani hii changamoto ukiiwini, basi hii biashara ni nzuri. Changamoto nyingine ni block kwenye mashine. Hii block kwenye mashine inamaanisha kwamba mashine kufanya kazi kwa kusuasua. Nikiwa na maana kwamba labda ukizalisha leo, kesho mashine haifanyi kazi, labda mashine yako inakwama kusukuma chaki. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo pia zinatokana zinakuwepo kwenye hii shughuli. Sasa changamoto hizi huwa zinatengenezwa kwa sababu kama sisi hapa tu ambao tumewatangulia wale ambao ni wapya. Kwa hiyo kama una hitilafu kama hizo, unaweza kutuita au kaileta mashine yako tukakutengenezea, au katuita tuje site kwako kabisa tuje turekebishe. Hii mashine haihitaji repair. Kwamba eti sijui utanunua chuma fulani uje uweke chuma kipya, hamna chuma kipya. Sema tu ni service ndogo ndogo ambazo zinafanyika ili mashine kukaa tena kwenye mstari wake kamili. Changamoto nyingine ni ukaushaji wa chaki. Kwa asilimia kubwa tunakausha chaki kwa kutegemea miale ya jua, yani tunategemea jua. Kwa sasa kama mvua, kikiwa kipindi cha mvua kidogo inatuumiza kwa sababu kwamba chaki zinakawia kukauka. Lakini pia sio kwamba eti hazitokauka, hata zikiwa kimvulini zinakauka, lakini zikiwa kwenye jua zinakauka vizuri na zinakuwa nyeupe zaidi kuliko ambazo zimeanikwa ndani. Sasa hapa ndo kuna umuhimu kwamba wengine wanakuwa wananunua zile mashine za kukaushia. Hii sasa ni gharama nyingine tena, pia ni changamoto. Lakini kama jua lipo nzuri, haina haja ya mashine. Cha mwisho tuongelee faida na hasara ya hii biashara. Kama kawaida, ukianzisha biashara yako unahitaji kwamba upate, yani unahitaji kwamba upate faida ya ile biashara. Kwenye chaki ni kuambie tu kitu kimoja. Kama utawekeza nguvu kwenye uzalishaji wa chaki, na kama utazalisha kwa moyo wako wote na kuzisambaza kwa moyo wako wote, au ukapata masoko ya kutosha, basi kwa muda mfupi nadhani hautakuwa tajiri sana, lakini utakuwa na kiwango fulani cha unafuu wa maisha. Kwa sababu gani? Nikupigie hesabu ya kitu kimoja. Kwenye chaki mitaani chaki boxi, yani nikiongelea boxi moja ni shilingi 2000 mtaani, na katoni moja la chaki linakuwa na boxi 30. Kwa hiyo yule wa mtaani akiuza shilingi 2000 mara 30 atakuwa kama na shilingi 60,000. Sawa? Huyu ni muuzaji yule wa rejareja. Kwa wewe ambaye ni mzalishaji, labda tuseme kwamba unauza kwa shilingi 1500 labda 500 kwa boxi moja, 1500 kwa boxi moja, ambapo kwa boxi 30 utakuwa unauza shilingi 40,000 na ngapi? Shilingi 45,000. Sasa tuchukulie mfano umepata shule 100. Hizo shule 100, kila shule moja inachukua labda boxi 5. Sawa? Shule moja inachukua boxi 5. Tupige 45 mara 5 inakuwa ni 225,000. 225,000 tuipige mara 10, mara 100 inakuwa ni 1,22,500,000. Kwa hiyo unaona faida iliyoko hapo. Hiyo ni faida tumepiga rafli.
tumepiga roughly. Kwa hiyo utakaa mwenyewe utaangalia namna ya kuset hii kitu. Kwa hiyo hii kazi, hii hela niliyokupigia hapa, hesabu 1,022,000 sijui na ngapi niliyokupigia hapa. Gharama za uzalishaji za hii hapa zikizidi sana ni milioni 2, milioni 3 gharama za uzalishaji huu. Kwa hiyo unakuta faida ni kubwa kuliko hasara. Kwenye hasara nimekuambia labda ziroane au labda zikose masoko. Hiyo ndio hasara, lakini faida ni kubwa kuliko hasara. Na ndio maana nimekuambia kwamba ukisambaza hii biashara kwa moyo wako wote, unaifanya hii biashara kwa ukamilifu wote, unaisambaza kwa mashule ambayo ni mengi zaidi. Kwa hiyo kwa muda mfupi unakuwa na unafuu wa maisha. Mimi ni kijana Naso wa Raboan. Nimekuambia kama ukihitaji chaki zetu usikose kuwasiliana nasi. Namba ya mauzo iko hapo, inapita moja kwa moja, unaipigia simu moja kwa moja utapata huduma. Karibu sana Raboan.